insha, you don't prepare. Unasoma? You cram. Kamusi? Una cram insha. Okay. Una cram. Mimi insha yangu ya kutoka class 7. Yes. Mpaka nimalize class 8. Eh. Ilikuwa the same. Eh. Kwa sababu, nilikuwa nime cram wezi wangapi? Eh. Waine. Waine. Kila mwezi na paragraph yake. Yes. Paragraph yake. Hawa ni wezi. Eh. Ushai explain wezi mpaka unafungua page. Wezi. So kazi yangu kubwa kwa insha ilikuwa kuhakikisha wezi wameingia. Wezi wakiingia nimemaliza. Hata insha kama haina uhusiano na wezi. Eh. So nipatie insha yote. Umeanzishiwa insha umeambiwa. Insha ya mwanzilio. Yeah. Hakikisha umemaliza ikiwa tamu sijui na nini na nini. Alright? Inaanza. Likizo iliyopita tukaenda kwa nyanya. Hiyo ni rahisi. Wezi wameingilia kwa barabara. Kwani tunafika kwa nyanya? Wezi wameingilia kwa waiyaki we. Wewe tumbadilishe. Gari ilisimamishwa. Kulikuwa na gari ambaye ilikuwa ni kama imeharibika. Wakajidai wanataka tuwasaidie. Sisi tukasimama. Punde si ghafla binvu. Kufuka. Wanaume wanne wenye miraba. Sasa, naanza na mraba wa kwanza. Unachambua? Wewe unacheza. Nipatie insha nyingine yenye unadhani wezi ingia. Waje nikutafutie. Nipatie insha wewe. Nikuingizie wezi saa hii. Ni insha yenye mwanzilio. Mwanzilio? Eh. Okay. Mwea kiduchu nyanya akaniamsha. Mwea kiduchu. Yeah. Nyanya akaniamsha. Kiduchu. Shuni yako. Mwea kiduchu. Shuni wewe uko nayo. Nyanya akaniamsha. Yes.